Tangu tulipotangia kwamba takuwa na mkutano huu, Jehova Mungu ulibaki mwaminifu na umetenda jambo la kutufurahisha na kutuonyesha kwamba wewe ni Mungu pamoja nasi. Kwa sababu wageni tuliowatarajia Bwana kutoka mbali, umewasafirisha vizuri salama wasalimini, na sasa tuko pamoja nao. Asante Mungu kwa sababu tumekutana. Na Mungu kuma kusudi yetu na matamanio ya moyo wetu unajua sana. Sababu ya sisi kukutana hapa unajua kabisa, unaelewa yote. Kwa hivyo Bwana Mungu wa mbinguni, tunakualika uwe pamoja nasi. Jehova Mungu, kwa lolote tutakalo sema, lolote tutakalo lifanya hapa, Jehova, ni kwa utukufu wa jina lako, nawe utatuwezesha na baadaye utatubariki. Asante Mungu kwa sababu unaweza. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu zote. Wewe ni Mungu mpendwa wa rehema. Pokea sifa zetu na shukrani zetu kwa Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Nataka tu nisome mistari ya Biblia nyingine kuanza mkutano wetu. Nataka nisome maneno yaliyoandikwa katika kitabu cha Waebrania mlango wa 12. Nitasoma mistari michache sana. Mstari wa kwanza unasema, sisi tunalo kundi hili kubwa la mashahidi mbele yetu. Kwa hiyo, tuondoe kila kizuizi kinachotuzuia na dhambi ile inayotung'ang'ania, tupige mbio kwa uvumilivu katika mashindano iliyowekwa mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naona napenda nasikia nisoma hiyo mstari kwa sababu ya kazi ambayo iko mbele yetu. Bwana Yesu, mwandishi wa Biblia alisema tunazingirwa na mashahidi wengi sana katika kazi zetu na katika maisha yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema tangu kulipo anza kuongelea mambo ya doa hii, watu kutoka penye wageni wametoka, nilisahau ni wapi. Wanatoka wapi? Kuisero. Kutoka Kuisero, hamukufanyia hii mambo, hamukuongea hii maneno kwa siri. Watu wa Kuisero wanajua kwamba mnatekeleza hii maneno. Watu wa Kiusalei ama Edebosi wanajua. Kwa hivyo tunazingirwa na watu wengi ambao ni mashahidi. Kwa hivyo wanasema, kwa sababu tunazingirwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, tuweke kando vizuizi ambavyo vinaweza kutuzuia kukamilisha mapenzi yetu. Bwana asifiwe. Amen. Jambo lolote ambalo laweza kutuzuia tuweke kando. Jambo lolote laweza kuleta aibu kwa shughuli ambayo tunafanya, tuweke kando. Bwana asifiwe sana. Mstari huu wa pili nasema, tumwelekee Yesu ambaye ndiye aliyeanzisha imani yetu na ambaye ataikamilisha kwa ajili ya furaha iliyowekwa inamgojea. Yeye alivumilia kifo msalabani bila kuijali aibu, bila kuijali aibu yake, na sasa ameketi upande wa kulia wa kiti cha enzi cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokaa imara na kukaa vizuri na kukamilisha shughuli zetu na mapenzi yetu kwa uaminifu na kwa ukamilifu na kwa upendo, basi maisha ya baadaye yatakuwa mazuri sana. Bwana asifiwe. Takuwa tukilala na kukumbuka na tulipoanza tukianzisha doa hii mpaka itakapomalizika, Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Na tunafananishwa, tunaambiwa tujifananishe na Yesu ambaye alivumilia kifo cha msalaba, akavumilia mateso, akavumilia kudhihakiwa, akavumilia mambo, akaweka kando hizo zote. Biblia inatuambia ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Na alivumilia hii kwa sababu alijua akimaliza na akikamilisha kwa ushindi atakalia kiti cha enzi. Na sisi tukivumilia na tukifanya jambo hili kwa upendo na kwa mshikamano mpaka tufike mahali ambapo Mungu anataka, alafu watoto wetu nao watakalia maisha ya raha, maisha ya amani, maisha ya kupendana, na maisha ya kufanikiwa, na maisha ya kupanuliwa mipaka. Kwa sababu mwanzo wetu na mwisho wetu imekuwa pamoja na Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Ndio nafikiri ile kitu nafuata. Sisi tuliwajana siku hiyo. Wakati tuliwajana, hatukujua vile hao watoto walikuwa wamefanya. Hatujui decision yao iko na magari magari. Kila tulivyo kidogo kama tatizo zilitokea. Mina kuchagua wewe, wewe uwe wangu. Yedito kaitetolea taekito. Nataka kukuuliza kama kutoka siku ile mpaka sasa hivi kitu kilibadilika. For you. Nataka njenge pamoja
sasa asante kwa kazi ambayo imekuwa mbele yetu. Sasa ba mwai na ba mwai iko ishara ya mwaita. Sasa masi wanakuja na kula kusema mambo ni shu. Na kwa sababu umekunywa, mimi si mchoyo. Nimeona reparaji mahali. Na kwa sababu tuna reparaji, ametoka kuizero. Ile kazi tumefanya na mahali tulianzia mpaka mahali tumefika, inatubidi tuambie Mungu asante. Tumshukuru. Na mahali tu imebaki bado tumwambie, sababu yeye ndio huona mambo yaliyo sirini, mambo ya kesho na kesho kutwa sisi hatujui, lakini yeye akiwa kwenye kiti chake cha enzi anajua. Kwa hivyo my brother, utasimama utatuombea baraka, utashukuru Mungu kwa yote ametenda, alafu tubarikishe. Na hata ukibariki, ukisema hata chakula ubariki, utakuwa umekamilisha. God bless. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kabla sijaomba, nataka niimbe hii chorus kwa yale ambayo yanaendelea. Kwa yote aliyotenda, sitaacha kumsifu. Neema yake imetosha, sitaacha kumsifu. Sitaacha kumsifu. Sitaacha kumsifu aliye mkombozi. Amen. Amen. Ni wazuri, asante kwa kusaidia. Simame kwa Baba wetu Mungu uliyejua kila jambo la mwanadamu, uliyetujua sisi hata ukajua siku ya leo. Mungu wetu, tunashukuru sababu umekuwa pamoja nasi. Mipango yote jinsi ilivyopangwa, Mungu wetu, siku ya leo imeweza kutendeka kulingana na mapenzi yako. Sifa na utukufu zikurudie. Asante kwa kipindi ambacho tumekuwa nacho. Tumeona mkono wako ukiwa pamoja nasi. Baba, tunamshukuru. Asante kwa watoto ambao wametufanya tukutane mahali hapa. Tunaombea amani, tunaombea baraka, tunaombea uzima. Wacha yaliyo mema yatendeke katika maisha yao. Tunakuja kinyume cha shetani na muovu na mambo yasiyofaa, katika jina la Yesu Kristo, shetani apate kushindwa. Leta amani sababu wewe ni mwema. Wazazi pande zote mikononi mwako. Kanisa pande zote mikononi mwako. Jamii na marafiki mikononi mwako. Yale yamebaki mbele yetu, Baba, tunakuachia. Tunakuuliza kama wanadamu, na wewe utatenda kama Mungu. Asante Mungu wetu kwa kipindi kimepita. Mbele yetu tunaambiwa kuna chakula. Mungu aweza kujibariki. Tunapotumia, acha baraka zitoke kwako. Kwa Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen.
Yeah.
Mbinguni, tunakushukuru kwa yote ambayo umetutendea. Baba, katika jina la Yesu, asanti kwa sababu ya mahala ambapo umetufikisha. Tunasema wewe ni Ebeneza. Bado tunaendelea na sherehe hii, na Mungu tunakuomba utangulie mbele yetu tunapoenda kuketi na tunaenda kutengeneza kila jambo katika ibada hii. Bwana, ujidhihirishe, utuwezeshe. Na baada ya hayo tutasema wewe ni Mungu na hakuna Mungu kama wewe. Asante kwa sababu utatenda, maana unatupenda, kwa Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. I'm going to be a little bit of a
Basi nasema karibuni nyote. Tupigie makofi sawa poma. Amechukaribisha sana. Sema kwa lugha sawa na damu na malaika kama sinai.
sina upendo, mimi si kitu kabisa. Sifai mbele za Bwana Yesu. Kama sina upendo, mimi si kitu kabisa. Nikiwa na imani ya kuhamisha milima, kama sina upendo, mimi si kitu kabisa. Hata nikiwa na imani, haleluya, ya kuhamisha milima, kama sina nitoe mali yangu na kualisha maskini, kama sina upendo, mimi si kitu kabisa. Hata nitoe mali yangu na kualisha maskini, kama sina nafasi kwa salimu katika jina la Yesu. Mjambo. Mjambo hapa. Asisi wote mjambo. Nilipoambiwa nitoe waso, nataka tuone niko na point 7 tu. Yendaja haraka haraka. Point 7 ambayo nimetaja, pillars of character in marriage. Pillars of character in marriage. Nguzo ya tabia katika ndoa. Ya kwanza, pillars of character in marriage. Niko na point 7. Pillars of character in marriage. Vitu saba ya kutengeleza ndoa. Nimeandika kwa haraka haraka. Nataja tu haraka haraka. Vitu ambayo inatengeleza tabia ya mtu katika ndoa ama katika tabia ya mtu. Pillars of character of a person or in marriage. Number one. Pillars of character number one. Spiritual discipline. Nidhamu ya kiroho. Ili ndoa ikuwe tamu, ili mtu awe na tabia mzuri, lazima awe na nidhamu ya kiroho. Katika kitabu cha Korinto, First Korinto ambayo tutasoma kwa sababu ya wakati. Wakorinto wa kwanza 9:24 mpaka 27. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema, niko mbioni na kasana na utumikisha mwili wangu na jiweka kwa nidhamu. Ili nikisha kwa ubiria wengine mimi nisikataliwe. Alikuwa akisema na jiweka nidhamu. So katika maisha ya kiroho, ama katika tabia ya mtu, lazima mtu awe na jiweka nidhamu ya kiroho. You must be spiritually disciplined. Na discipline ya spiritual tunapata namna gani? Kusoma neno la Mungu, kuomba, kuenda kanisa, kushirikiana na watu, tabia yako inakuwa smart. Amen. Ukikuta mtu ambaye ana nidhamu ya kiroho, ana Mungu, ana neno la Mungu, ana maombi, ataonana na watu, tabia yake itaharibika. So, pillars of character in marriage,
Number one, spiritual discipline. You must be spiritually disciplined. You inahitajika ili mambo ikuwe smart. Number two, jambo la pili, character number two ni purity, usafi. Usafi ya wapi? Usafi ya roho. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 8. Inasema heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Biblia inasema kwamba ukiwa na moyo safi, wewe utamuona Mungu. So tabia ya mtu inatengenezwa na ile imejaa kwa moyo. Moyo inatoa ile iko ndani. Ile iko ndani ya mtu ndio inaonekana kwa nje. That's why unasikia kwamba watu wanasema fulani tabia yake ni mbaya. Nana ameenda kinusa tabia ya watu. Hii ni mbaya, hii ni mzuri. Inaonekana kwa moyo. So moyo ikikuwa safi, mambo mazuri natoka. So tabia ya mtu inaonekana na moyo wake. Kile imejaa kwa moyo, mdomo naongea, inaonekana kwa tabia. Mtu akitembea, moyo wake ile iko kwa moyo ndio inalipuka nje. That's why hata mtu anapojionyesha, hawezi onyesha mahali pengine. Anaonyesha wapi? Moyo wake sema mimi. Hawezi sema mimi. Ama aseme mimi. Ama aseme mimi. Mtu anasema I myself, anakwamba wapi? Moyo si ndio hapa? I myself, hawezi sema I myself. Ama aseme mimi mwenyewe. Mimi ya mtu ni wapi? Ni moyo. So moyo ilikuwa safi, mama anakuwa smart. Number 3. Integrity, unyofu. Integrity. Tabia mtu inatengenezwa na ile unyofu. Biblia inasema katika kitabu cha Methali 29 mstari 10 mstari wa 9 sema the righteous guides the man of integrity but the wickedness overcomes the sinner. Sinaona? Haki inaongoza mtu, nini? Unyofu inaongoza mtu mwenye haki. Lakini uovu inamwangusha. So hii ni kusema nini? We need integrity. Kwa hii maisha inahitajika unyofu. Unyofu ya mtu ilikuwa mzuri, hata tabia yake inakuwa smart. So you have to have that integrity. Katika maisha hii, tunataka watu ambao they are very integrity. Integrity kusema kwamba wanaenda kwa unyofu. Hawana maswali, hawana lolote, kwa sababu wanaenda kwa unyofu. Anaenda kwa unyofu, anaenda salama. Unajua hiyo kitu kifanyika kwa kijiji, kwa sababu kuna wengine hawana tabia, wanaanza kusema, angsia fulani kwanza. Angsia fulani kwa sababu najua haindiki kwa unyofu. Hata hiyo mtu akibaki wegelewa maneno anasema huyu hawezi fanya hivyo. Hata kijiji yote nakataa. Lakini mwingine ikifanyika tu hata kama hajafanya kwa sababu anakuwa na tabia mbaya wanasema angsia yeye. Unaumia bure tu. Hata unaumia kwa vita ambayo si yako. So enda kwa unyofu. Mama amekuwa smart. Number 4, humility, unyenyekevu. Unyenyekevu. Pillars of character ni unyenyekevu. Biblia inasema katika kitabu cha Methali 22 mstari wa 4. Humility and the fear of the Lord brings wealth, honor and life. Hey, mimi nafurahia mstari. Sema kwamba humility. Humility and the fear of the Lord brings wealth, life and honor. So mtu yote ambaye anaenda kwa unyenyekevu, anapata utajiri, anapata heshima na anapata uzima. So unyenyekevu ni kitu inahitajika kwa hii maisha. Iko watu wako na kiburi we. Kiburi. Ni kama wameenda biguni na kurudi, wameona biguni kwao, wameona jina yako biguni. Hata unaleta maringo. Maringo ya pesa nani? Mungu anasema wananyenyekea, Mungu atawainua. Wanaojiinua, Mungu atawashusha. So kwa maisha hii tunataka watu wanyenyekevu. Hata watu katika ndoa wanyenyekeane. Wanyenyekeane. Unyenyekevu unaleta heshima. Inaleta utajiri na inaleta uzima. So humility is needed in this life. Wenye kiburi waliangamia, proud were destroyed. Hakuna mahali nimeona watu wenye kiburi walifaulu. Nilisoma kwa kaseti majuzi, kuna mjamaa mmoja ambaye alikuwa secular musician. Alisifiwa na fans zake. Oh, you are so famous. You are so famous. Na kweli alikuwa akijulikana. Akaenda kwa jukwaa na kusema, na alikuwa chain smoker, alikuwa akipenda kuvuta sigara. Akasimama kwa jukwaa na kusema, "Yes! I'm famous than Jesus." Ati ninajulikana kuliko Yesu. Na akafuta sigara ati na kufanya moshi ati Yesu hiyo ni yako. Alianguka kwa jukwaa na kukufa. Alienda, wenye kiburi awafike mbali. Alikwisha hapo na hapo. So alionekana kwamba anajulikana. Akasema hata mimi najulikana kuliko Yesu. Oh, hakuna bali inaenda bali. Kuna jamaa alikuwa akiunda meli, Akaambia hii meli ni mzuri. Yeye mwenyewe akasema, ni mzuri hata Mungu akiingia ndani hawezi kusinga. Saida amemaliza kuunda tu immediately. Kusukuma
boti yende kwa bahari hivi ikaingia peke yake hata bila mtu. So wenye kiburi hawafiki mbali. Mambo yao inakwisha. So hii ni kusema nini? Unyenyekevu inahitajika kwa hii maisha. Number 5, responsibility. Yeah, pillars of character in marriage and in life. It is responsibility. Kuwajibika. Kuwajibika inahitajika kwa hii maisha. You must be responsible. Ukisoma kitabu cha Ecclesiastes chapter 9 verse 16 inasema lolote mkono lako litaka lopata ulifanya. Ulifanya kwa nguvu zako zote. So you have to be responsible. Hii ni kusema kwamba kuwajibika. Mtu anayewajibika anatekeleza mambo. So tunaambia kila mmoja wetu ambaye tuko hapa, ndugu yetu Otieno, Echepto, we mwajibike we, mambo yanakuwa smart. Watu ambao hawajibiki hawezi pata kitu. Less responsibility, less authority. Watu wenye wajibika hata wasee wenye wako hapa. Kama uwajibiki kwako, we tatoa na mlaka kandi kwa nyumba. Ukifika je, watu wasema amelete ni kwa hii boma. Yaani unakuwa question kwa sababu hakuna kitu yenda faida. Lakini kama wewe unawajibika, kama wewe ni mzee unawajibika kwako, ukitoa sauti hata pusi, hata ng'ombe sema mwenyeji ameingia. Kila mtu analitikia kwa sababu yeye ndiye anawajibika. So Biblia inasema kwamba you must be responsible. Inasema kwamba lolote mkono lako litakalopata fanya kwa bidii. Fanya kwa nguvu zako zote. Let us be responsible people. Bana kwa mtu ambaye unakaa tu hivi hivi. Wajibika kwako, wajibika kasini, wajibika mahali popote ambapo Mungu amekuweka. Biko watu ambao wanasukuma tu, wanasukuma tu. Wamama, wajibikieni kwa manyumba zenu. Juzi nilikuwa kwa duka moja hapo kwetu hapo, nikakuta nikaenda hoteli moja nikakuta mzee mmoja amekuja hapo mzee. Akakuja kaa chini kwa hiyo hoteli na kuitisha, "Waiter, waiter, lete mandasi sita. Kata kata na uweke supu." Weka supu. Na unajua ni saa ngapi? Saa 12 na nusu. Na mzee karibu ifike saa moja na huko anaitisha mandasi sita, akatiwe na kuwekwa supu. Mimi nikakaribia yeye mzee nikamwambia, "Mzee, si ni saa 12. Si ungeenda kwako ukule supper ati pasta, ujui? Hii mke yangu ataleta chakula yake saa 4. Saa 4 saa 5 ya usiku. Sasa hii niweka lock." Akasema hiyo mke yangu awajibiki we, awajibiki. Ati chakula yake ndio saa 5 ya usiku ama saa ya lunch inakuja saa 10, ati saa hii ndio lunch. Oh, akuna we wamama nyaka hapa, wajibikeni. Waseni tumbo. Wakichunga tumbo atakimbia kwa nyumba ya haraka. So responsibility is needed. Number 6, ukarimu, yani generosity. Yeah. Generosity. So tumeza pillars of character. Number 6, generosity. Ukarimu. Biblia inasema katika kitabu cha Proverbs chapter 11 verse 25. A generous man will prosper. He who refreshes others will himself be refreshed. Amen. Mtu mkarimu atawadishwa, anyeshwae, atanyweshwa yeye mwenyewe. So hii ni kusema nini? Wewe uwe mkarimu. Be generous. Eh, fungueni nyumba zenu, muwe wakarimu. Iko watu wachoyo, wamekuwa wachoyo we. Hawapeani kwa kanisa, hawapei watu wengine na achipei. Na anasema nachunga mali. Nachunga mali, chunga tu. Wewe mtawacha. Yeah, mimi nimeshuhudia wengine wengi. Yaani hawezi yeye mwenyewe hawezi kukula. Wewe hii ni wewe mwenyewe. Fungueni milango. Watu wakuje. Uwe mkarimu, wakarimu wa Mungu na wabariki. Anayepewa wengine Mungu ataongezea. Anayeshikilia yake anaendelea kuwa mtu mwenye mahitaji. So let us be generous. Amen. Katika jina la Yesu. Mungu ametubariki, toa baraka kwa watu wengine. Wacha uchoyo. Watu wamekuwa uchoyo sisi sana. Wamekuwa uchoyo sana. Generosity is needed in this life. Hata kwako, kwa mkarimu, iko ni jiko watu wachoyo sana. Mimi ni pasta sahili, mimi natembelea kwa manyumba mengine, nasikia baba anaanza kulia na kuzia ati, "Pasta takula nini kwa hii nyumba? Hatuna maziwa." Na watoto wanakuja kuambia, "Iko vitu kapa, acha na hiyo afara." Baba mkini mimi nikiambia akili nikaambia, "Ukiona nikikuja si tumba inlet, mimi na viti yangu, nina raruanga yangu. Nina kula yangu." Generosity is needed in this life. Kuna wajamaa wawili wa, nini mke na mume waliishi nyumba moja. Mke wake akaambia, "Baba watoto, mimi alikuwa na nywele kubwa," akaambia mzee wake,
uninunulie kijanuo ili nichanue nywele yangu ikuwe mzuri. Mume wake akaambia hata hii saa yangu yenye ninayo imekatika nyororo. Na sina pesa hata ya kurudisha. Mke hakuisisitiza. Mzee akaenda kasi mchana, hiyo asubuhi. Jioni mzee yake akapitia kwa mahali anaungia masaa. Akauza hiyo saa kwa bei rahisi. Na akapitia kwa duka akanunua kijanuo mzuri. Niletie mke wake nyumbani. Mke naye kumbe alikaa asubuhi akasema akaenda akauza nywele yake. Unajua hiyo nywele ile human hair. Akaenda akachoronga nywele yake kabisa. Ikakuwa kibara hiyo watu hapo na human hair. Naongeza hapo. Sasa akaenda kwa saluna ama kwa maana na akakata nywele yake na akauza. Akauza hiyo nywele. Na yeye naye akaenda kwa duka akanunua saa mpya. Akakuja jibani. Na ngoja baba watoto nakuja ndoona ofisini yule nakuja na kichani mpya. Mama ana nywele akashika saa mpya. Wakakuja kukutana, wakapuliziana kila mtu dalia. Wakaliliana, kwani? Walililia kwa furaha. Huyu anasema kumbe ananijali. Kumbe ni mkarimu hivi. Anakubali kusa nywele yake. Amenunua, wakaliliana kwa sababu gani? Walikuwa wakarimu. Wewe ukarimu ni mzuri. Alafu ya mwisho, ni courageousness, ujasiri, ujasiri. Ukisoma kitabu cha Hebrews chapter 10 verse 35 inasema, do not throw away your courage for it has a reward. Yeah. Sema msitupe ujasiri wenu maana iko na thawabu kubwa. So, hii inasema nini? Ujasiri inahitaji kutekeleza mambo mazuri. Kutekeleza mambo mazuri katika ndoa. Courageousness is needed in this life. Wana wache uoga. Waoga wafiki mbali. So we need that courageousness. Kama mtu amekubali kuingia kwake, ingia na sauti yote na nguvu yote na kukua courageous mahali pale. Hana kuwa kwenda kuwa kama muoga, kama sawasawa you are not sure uko kwako. Sawasawa unataka enda, sawasawa unataka kukaa. Hata nilikuta kuongea mwingine 60 years. Anasema nitataka toroka kwa hii boma. Nitaenda kwa hii boma. Na hapo tu kwa boma hiyo. Na hapo 60 years wewe unaenda kwa nani? Wewe kwa courageous kutengeleza kwako. Waje kusema darudi. Mambo ya ndoa hakuna riba askia. Kama umekubali, siende mbele. Mambo yanakuwa smart. Mungu awabariki sana. Tuwapigie makofi mchungaji. Tuwapigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi. Nimepata kuchaswa na neno. Asante sana mchungaji. Barikiwe. Basi nitaamsha jamii ya matetai wote wakuja hapa mbele ili nionyeshe. Basi nitaanzia jamii hii ambao imetukaribisha siku hii ya leo, jamii ya Paul. Muje mbele. Jamii ya Paul. Mzee Paul, muje mbele. Jamii ya Paul. Basi hiyo ni jamii ya Paul. Simuona huyu mtoto wetu. Ako namna gani? Ameng'ara? Kabisa. Asante sana. Hiyo ni jamii ya Paul. Wengine wacha kuja, kuna wengine wako kazini. Wachaungana nasi. Basi muende mketi. Basi wanduku. Wanduku wa Paul. Muje mbele. Na dada. Basi hiyo ni jamii ya mzee. Naitwa Wilson Matetai. Ambao ni mtinda mimba wa jamii ya Matetai. Basi. Asanteni. Wacha niite jamii ya mzee Luka Matetai. Wakuja hapa mbele. Mzee wa kwanza wa hawa ni mtinda mimba. Huyu ni wa katikati, naitwa Luka Matetai. Hii ni jamii ya Luka Matetai. Asanteni sana. Basi jamii ya mzee mkubwa ambaye anaitwa Chesaina Matetai. Wakuje mbele. Hata mimi niko hapa. Hii ni jamii ya Chesaina Matetai. Asanteni. Huyu ni jirani kabisa karibu na jamii ya Gideon kule Kabarnet. Na huyu ni chief wetu wa Kapropita location
kule Kabarnet, na yeye alikuwa best man ya jamii ya Paul. Ndiyo hako hapa. Na hawa ni vijana wetu, majirani, santeni sana. Wachomba, wachomba, muje mbele, alafu mmoja wenu atakuja kufanya introduction. Nami ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru na kuwasalamia. Mbele yenu ni wachomba, sisi ni kutoka Kapartonjo, nchi ya Tuken. Sasa mbele yetu, tuko na wanduku na wadada ya hii jamii, wale wachomba kutoka. Kwa hiyo sasa wakuche mbele. Sasa hawa ni wanduku na wadada wa huyu mama wa boma hii. Huyu ni wa kwanza kwa hiyo boma, na huyu ni mzee wake. Huyu tena ni dada ya huyu, na huyu, na huyu sasa ni mchomba kutoka hii nyumba ya hapa mtaani, kutoka Baringo. Sasa sisi wale tumepaki pande hii pia ni wachomba kutoka nyumba ndani ndani kabisa. Huyu ndio ametangulia kukaa pande hii, na ndio sasa tunafuata vile tumefuata huyu tata wetu. Asanteni. Majirani wote msimame, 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 majirani wa sehemu hii. Msimame, msimame, tuwatambue. Hao wageni waone nyinyi. Tashukuru, asanteni sana. Asanteni sana, Mungu awabariki, asante sana. Kwanza nianze na kanisa ambao tumekuja nao tusimame. Hilo ndilo kanisa la Otieno, na sio wote kwa sababu ya safari mrefu tukae. Wale wa Otieno naita kukaa. Tusimame. Kwa majina naitwa Onianga Benja Okumu Onianga Abuogi. Sina lile jina la mzungu. Mimi ndio mkubwa kwa wakati huu, lakini baba yangu mkubwa ndio amezaa jamii ambayo imezaa Otieno. Huyu ndugu yangu pia anafuata mimi, anaitwa Mbala Atego Abuogi. Huyu ni mjukuu Otieno, ni mdogo pia kwangu, ni mchungaji. Hebu aseme yeye mwenyewe jina lake. Na msalimu katika jina la Bwana. Amjambo. Amjambo tena. Amjambo. Majina ni Reverend Alice Omuka, kuhu ama nyanya wa Otieno. Huyo Otieno, mimi nilikuwa mwalimu wake wa Sunday School kwa kanisa Church of God Eshiabuali. Familia ya Okwiri France wote wakuja hapa. Sasa familia ya Bili wakuja hapa pamoja na wake wake. Familia ambayo imetoka kwa tumbo ya Bili. Sawa sawa. Namna hiyo. Hao ndio familia wanaenda hivyo. Wadada, wadada ya Bili. Wadada na ndugu, wadada na ndugu. Na watoto wao wote. Na kila mtu. Hii ni tumbo ya Franco Kwiri. Twende. Wajomba Otieno pamoja na wajomba Bili. Na wale wananiita ndugu. Na wale ambao wananiita ndugu. Kama wananiita ndugu. Na watoto wetu wote ambao tumesaa hawajakuja hapa. Siani befue. Nitabana wakuibule. Haya, wajomba kuja hapa. Wajomba. Hawa ni wajomba wa Otieno. Kwao mama Otieno ametoka. Atuende. Sasa. Sasa hawa ndio baba wa Otieno pamoja na ndugu zake. Atuende. Mjomba, mjomba ni mmoja. Mjomba ama naita kuka.
Mimi Otieno, mimi babu yako Otieno, mchomba wake Pilgrim. Asante. Yaani huyu ni shangazi wa mama wa Bili. Wale ambao tume wale ambao wameoa mashangazi ya Otieno. Mashangazi ya Otieno. Amjambo wote. Amjambo tena. Amjambo. Amjambo. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Hao sina kitu nadai hao, sasa wamekuwa mandugu. Marafiki Otieno, marafiki. Hawa ni marafiki Otieno na sio wote, wengine wamebaki nyumbani. Haya. Iko ule ambao nimesahau. Bwana Yesu asifiwe. Amuna furaha? Nani wana furaha zaidi? Kwa nini? Basi nataka kuchukua nafasi kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mungu ni Mungu. Tulipoomba kwa ajili ya siku hii tumeona imefana na imechukua mkono wake. Sisi jamii ya kama tetai, mtoto yetu ameenda. Lakini tumeona watu wazuri ambao hatuna wasiwasi. Na mmechukua mtoto mzuri, mwende mtunza. Sasa tuna mambo mengi, ila ni kushukuru Mungu. Leo ni siku ya maana. Na ningetaka kuhimiza kijana na msichana wetu, mwende muishi vile tumeona, vile mlikaa na wazazi wenu. Hatuna taswishi. Mna wachungaji, mna wamama gogo, mna gogo. Ni nini tena naisha kosa? Na Mungu je? So mbarikiwa. Tuna mambo mengi sisi tukiwa chami. Tutasidi kuonana. Kwangu miko na furaha kuwa katika poma hili. Nilipigiwa simu na ndugu Bon, akaniambia kwamba anapeana msichana wake. Na nakukumbuka wakati walikuwa nafunga harusi yao, kwenye mumeleswa nilikuwa best man. Nikasema nitafika. Hata kama nyumbani ni mbali, nikasema nitafika. So, nataka kuwashukuru familia, kuwashukuru majirani, kuwashukuru hata na wale wageni wametoka mbali kwa siku ya leo. Maana siku hii imefana, na nataka nishukuru msichana Tarkok. Pongezi. Kwa maana umetuita. Unaona hivi? Na tuliambiwa na pastor wakati tulikuwa huko ndani, watu wamekuwa shahidi. Sisi tumekuja kuwa shahidi ya hii engagement yenu, na kwamba wakati tulitoka ndani ya nyumba mlipatiwa baraka. So muandamana na hiyo baraka, muweze kutegemea Mungu katika maisha yenu. Na tutakutana. Familia wamesema tutateremka kushiru huko. Mimi nilitembea tembea kidogo, nilikuwa nauliza ndugu mmoja kushiru huko wapi, katikati ya Vika, sijui inaingia Rwanda ama Uganda. Tutafika. Thank you very much. Asante. Kwa jina la Yesu amchambo. Mimi nina furaha sana siku ya leo. Ni furaha sana saidi. Nashukuru sana Cheto. Umetuita. Tumefurahi. Na kitu ya kwanza naomba upende Mungu. Mungu kila wakati mnaomkiomba na ndoa yenu itasidi kudumu. Nina furahi endapo sengoshe wote wanafurahi. Hata kwa Otieno tunashukuru nini sana. Nini wote umetuleta hapa, hatukuwa na hata chochote kama hiko, lakini nini umetuleta, umetunganisha watu wote hapa. Na Mungu abariki. Asante. Habari ya jioni kila mtu. Habari ya chapter. Habari ya Otieno. Mzuri, si ndio? Mimi hapa hivi ni shangazi ya Otieno, na sasa pia na Chepto
na wengine. I am a retired but not tired teacher. Ninaitwa Mary Comfort Olumi. Hapa hivi ninashukuru kila mtu ambaye ameacha kazi yake kuja kujumuika na sisi hapa katika hii siku ya furaha. Na niko na furaha na sisi wote tuko na furaha, tumejishindia kitu kizuri. Ninaona tumejishindia kitu kizuri. Mungu naye ni wa maajabu, akatufichia maneno mazuri katika supermarket pale pale. Karibu sana Chepto. Basi Bwana Yesu asifiwe. Tumefika kipindi kingine ambacho tunataka kukula chakula hiki ambayo msichana wetu ameweza kutupikia. Tuone namna bila ataweza aenda kupika kwake. Kwa hivyo mimi naitwa Roslyn Muge, mwenzangu aweze kusema jina lake. Okay. Amjambo. Kwa majina ni Sally Tarus. Karibuni. Ukutekeza kama fora una fora dia. Basi tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo. Tunafuraha sana Chepto, kwa maana wewe umeonyesha mfano mzuri kwa vijana wengine. Kwa hivyo huyu msichana wetu ni prayer warrior. Kwa hivyo ninyi mmepata msichana mzuri ambaye amelelewa kanisani. Kwa hivyo mna bahati sana. Mmebarikiwa. Kwa hivyo tunashukuru sana, asante Chepto kwa kutuletea wageni. Kwa hivyo wakati huu unajua sasa umepeana. Na kama kuna wale wengine walikuwa bado wanaangalia kwa fence, hebu waambie kwa heri hao watu wa area. Waambie bye bye. Wewe sasa umekuwa wa wenyewe. Kwa hivyo tunashukuru sana. Kwa hivyo wakati huu tunataka kupata hiki chakula sasa. Karibu Chepto na rafiki yako. Na tunajua keki hii imetengenezwa na vitu vingi ndani. Kuna viungo vingi ndani. Kuna maziwa, kuna sukari, kuna unga na yale mengine. Hiyo ni vile keki huwa ni tamu. Hiyo ni vile utamu ya nyumba iko. Na msichana wetu nyumba si kuvumilia, nyumba nataka ufurahie. You enjoy, not kuvumilia. Kwa hivyo Chumbe, Father, we come before you this evening. We thank you, Lord, for being with us, for this successful ceremony, my Father, even for this cake that's before us, my Father. We pray that you bless it. In Jesus' name, I do pray, trust, and believe. Msaidizi wake pia aweze kufunga leso, kwa maana wanatengenezea watu chakula kule jikoni. Kwa hiyo pia Chepto, wakati unaenda jikoni lazima ufunge
kitambaa kwa kichwa ili nywele ziweze kuangukia chakula unapopikia watu chakula kule jikoni. Ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa. Kazi ya Mungu kweli haina makosa. Ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa. Sio juju ni maombi. Basi tunaenda sasa. Kwa hivyo DJ tuwekee wimbo wa keki. Aye DJ. Makofi kwake. Asante. Muhakikishe kwamba chakula hicho kiko sawa. Kiko namna gani chetoa hicho chakula? Good. Pige makofi tena. Asante. Kwa hivyo naomba aweze kulisha marafiki wake kwanza. Shikia tu. Haya. Nipe. Sasa songa hivi, songa hivi. Sasa wakule. Yes, keki ni tamu sana. Yes, kwa sababu ya muda utakuja mbele. Kuchene wengine huko. Kuchene tushike hizo masahani. Tuende pande hii, pande ile, pande ile. Wengine waende chini, wengine waende juu. Yes, thank you. Thank you, thank you, thank you. Even if they threw me out of my house and locked it up. Piano frying pan. Chirala kikuomba frying pan usipiane hadi tarehe 3 tarehe 4. Yeah. Tutarakise kidogo. Kuta kila mahali. Leo umepata wako. Ni nani huyo? Ni chaguo lako. Nani huyo? Huyo ni chaguo lako. Alizaliwa kwa ajili yako. Ameumbwa kwa ajili yako. Huyo ni chaguo lako. Huyo ni chaguo lako.
security tafadhali karibieni. Aya, letu ya pite hapa. Apite hapa, apite hapa, apite hapa. Chicho, apite hapa. Alafu security nifuate nyuma. Na security tuko wengi sana. Yes. I got it, baby.
Wageni wa Otieno na wa msichana wangu, habari zenu? Mimi nina furaha kwa kuja kwenu. Nina furaha kwa ndugu yangu Paul kunikaribisha hapa. Na nina furaha sana because nimepata. Si namna hiyo? Na nimesikia wazee wengine wanasema wamepoteza. Naona kama hawajapoteza. Nataka watoto wangu wako hapo wasimame. Huyu ameiva. Huyu ameiva. Huyu ameiva. Huyu bado. Huyu bado. Huyu ingawa ni mrefu bado. Huyu ameiva nusu. Half-baked. Half-baked pia. Half-baked. Sasa mmeona? Na muko na ai iko mwingine hapa. Huyu ameiva. Atuki nimeona. Huyu ameiva. Na nataka unajua ukoo inajengwa hivi vile tumekuja namna hii. Na niko na professional, my professional sons wako hapa. My professional sons wako hapa wamekaa na Otieno pale. By the way, msichana wangu ni my professional daughter. Sijui kama mnajua. Mnajua? My msichana mwenye yako pale ni my professional daughter. Na nitakuwa namuita Nyagot kwa sababu siwezi ita yeye jina yake. Mlie sana anaita Targot. Basi yeye ni Nyagot kwetu. Yaani msichana wa mlima, wa kutoka kwa mlima. My professional sons and daughters wameogopa kuja, lakini walikuwa wameonana ni sawa. Hakuna shida. Nendeni mkae. Thank you. I hope my daughters and sons mumeangalia maneno mumeona. Wenye wako hapa na wenye wako nyumbani. Now I've got, wakati tulikuwa tuna introduce mothers, niko na daughters-in-law wenye Nyagot anakuja kujoin. Nataka wakuje hapa. Huyu sasa hako kwa class ya mama ya Nyagot. So Nyagot, kama unachunwa, tafuta huyu. Sawa? Na huyu ametoka wapi? Ametoka Chuka. Sawa? Ka. Huyu mwingine, siyo, wako na wenyewe hapa. So watu wengine wasiangalia angalia. Huyu ni number 2. Number 2 anatoka Ukambani. So you are not coming to a desert. Unakuja in a home that is tried and tested. Sawa? Vile mumeona kwangu ni United Kenya, and I want to thank you, Mzee Paul, Mama Paul, I want to thank you for making my home complete. Na kama kuna mwingine hapa mliona wengine hapa muongeze so that yangu iwe proper United Kenya, because that is the way to go. We cannot keep on marrying Luyas, Tugens marrying Tugens, alafu tunasema tutamaliza tribalism. We cannot finish. This is the first step in integrating the Kenyan society. Nataka kuwashukuru kwa makaribisho mema. Mumetupatia challenge and we promised revenge wakati mnakuja nyumbani. Thank you. Sasa kabisa nina furaha isiyokuwa na kifani siku hii ya leo. Ni kwa ajili ya Mr. and Mrs. Matetai Paul kwa sherehe ya binti. Na Mr. and Mrs. Otieno kutupa kijana ambayo hakika amefanikisha siku hii ya leo kufana. Na rudisha shukrani kwa wote ambao waliweza kuchukua nafasi yao kukuja kufanikisha siku hii. Hakika siku hii hata mbingu imekubali. Normally tunapata mvua ambayo kwa hakika kurudi ingekuwa mnamaliza wiki moja. Ndiposa mnaweza kutukia kule barabarani. Lakini Mungu amefanya ishara. Ni kwa sababu ya hao wawili. Basi tutuseme nini, tusiseme nini? Kwa walio andaa maua haya, Isima Tents, shukrani nyingi. Hata wale mates niliwaongoja mpaka tenashara ya usiku wakiwa wanarembeka rembeka kule mjini, na nikawaona ni sawa.
ni role models, ni graduates. Nilijaribu kuzungumza na wao. Chepto, uko na marafiki, endeleza jamii hiyo, ili siku nyingine pia hata na sisi tuweze kufika kule kule. Kuna mmoja anaitwa Brazil hapo. Brazil, hebu inua mkono kidogo. Brazil, sitasahau maana ni continent ambayo inanikumbusha siku hii ya Chepto. Haya, kwa wale watu wa Baringo, asante kukuja. Bwana Joseph chairman ukiongoza, niliona team na niliona vile mlikuja hata mbeleni. Mungu awabariki mnaporudi kule nyumbani. Wengine bado tunaenda Transmara. Tumuru hili. Mama wa Elia, mama wa Elia, mama wa Elia. Roje mwezo teberia. Oye, garara, jam,
Oye gararan jamye gorem magilo jillongit Oye gararan jamye inamboro tayare tuwa Oye gararan jamye Oye gararan jamye talenere tago toji Oye gararan jamye gore basame jepeta Oye gararan jamye Oye gararan jamye Yes, wale wenyako naraka kama tuko naraka kidogo kwa sahani iko pale. Ya kumsindikisa msichana wetu chifta. So pande kwa pande ya tribal. Kwa sahani hapo chini. Alafu wageni wetu nafasi yenu inakuja ya kupeana zawadi. Tumaliza ni wengi mnafuata. Usipanike, msikuwe na wasiwasi. Yes, lakini kuna sahani pale. Iko pale mbele. Kama uko na haraka na unataka kuacha kumsindikiza msichana wetu, unaweza kuja karibu na hiyo sahani. Yes. I'm gonna make you mine.
sasa pressure kidogo. Unawaka moto. Kijana fupi. Say that way, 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 say
Thank you.
msinda ni kapo yo kiti Ah, what's up, my Asante, naomba tusimame sisi sote. Na
na tuombe. Baba wetu wa milele, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni ya leo kwa kufanikisha sherehe mfalme. Mungu imefika tena wakati mwingine tunaondoka, na nena baraka juu ya safari zetu. Wakeni wetu kutoka Western na funika makari na barabara kwa damu ya Yesu. Wale wanatoka Baringo mikononi mwako, wale wa nyumbani mikononi mwako. Baba Mungu, tawala maisha yetu mpaka tena tuonane tukiwa wasima. Utukufu na heshima itakurudia, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.